ni nini ni nini hai hiyo yote mam hii sasa hiyo hiyo sasa si goja tulia hiyo dau moja si ni aje watu wangu mimi nimeshukuru sana juu ya support zenu akikufikisha 30k subscribers and above akiyaki naweza tu sema asante asante so hata mimi leo nimesema leo nisaidie kijana kangu hapa kaboy kangu kaboda na katumanga please kana na katumanga kakaende kaonyeshe customer wangu prots hivi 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 kuna na kitu nataka kutumana ndio naitanga so nimefikiria niende nikaangalia kana niambia sijui time ya maandamano kaligongwa mkono sijui nini sijui kama nikungongwa ama nikukanyango ama nikukatika so nimeamua niende nikaone kidogo nione venye nitakasaidia ene watu wangu nitakibia sijui kama kametokea kwa barabara hebu nisikie venye kako please watu wangu muendelea tu kusubscribe na kushare najua watu wangu wengi wapendi hizi nafanya wanapenda tu godiga niaje mtu wangu nimeamua tu kupitia ni kusalimie sijui kama uko kwa nyumba ama umetokea hata niko nimetokea hapa kwa road na bahatisha tu So, fanya hivi si nilikuwa nimekwambia nitapitia hata niko na haraka nimesema kwanza nipitie before niende job. Hebu nikuje nikuone alafu nichomoke hivyo. Sawa, nashukuru sana. Sawa. Aya, sai umetokea? Niko hapa kwa barabara. Hata mimi niko tu hapa edi ya karibu na kwenyu. So unaweza ukae kwa barabara hiyo nikuone juu niko na haraka. Sawa, okay, tukuje kwa sana. Sawa. Tuombe niende nione kama nitakasaidia kidogo tu. Lafu nichomoke hivyo ni kana bebanga na boda wasikia jo mtu ana kazi nyingine hebu tu niende nione venye naweza kukusaidia tu tuone venye itakuwa so watu wangu mtulie najua kwake hata si bali sana nikaanza kubeba na boda tena tuone mwenye tena niaje bro vitu pita si ukuje basi mzee hai kwa hapa inarudi job ama niaje inasikia uchungu mama umerudi job bado sijarudi ni mzee hata natakama watu upitia maisha. Mkono iko wapi mazini na umo? Ndia tu. Sikia uchungu bwana. Gai, gai, gai. Kwa aje? Kwa tafuta mapini kwa fiti vita. Mkono tu iko wapi mazini na ni umo. Unge hii kitu juuta. Shida hapa ukisalimua. Kwa aje? Niko fiti mwana. Kwani ulitokea? Nimetokea lakini. Hata hiyo ndudhi sidhai kuendesha siku hizi mama. Ebu niambie. Kurienda aje? Ai, mimi hii time ya maandamano kuna mariuo ninategea hapo ile bizu unanipatanga. Sasa hiyo wakati wase walikuwa wengi ma student na sasa ma vijana aitwa ma Gen Z. Mazisi wamenipata hapo hivyo walikuwa wamebebanisha mavitu. Mimi nikienda kwani wewe ulikuwa umeenda maandamano ama mimi nilikuwa nawabeba. Like mimi sasa nilikuwa nawasaidia kuwabeba hivi hivi kuwasaidia kuwabeba wamama wakifunga majob zao ndio wengine hata waondoke hizo matia gas. Sasa mimi nikipotea hivyo nikiwa nikipotea sasa nikiondoke hizo matia gas. Si mazemi nikaanguka chini. Nikakanyango hii mkono. Mavijana wakanilalia. Hadi kapata fracture hadi hapa hivi. So hata nimekuwa nikienda osi. Man, mi hata zile madeni niko nazo mtu wangu. Hata siku hizi wife anaendeanga vitu kwa duka. Ina shida. Sasa niambie. Okay, wewe ulikuwa unabeba tu watu. Mimi nilikuwa nabeba tu watu. Wenye wanafunga job wanaenda home. Mimi nawasafirisha tu.
Sasa mimi nimeshindwa, sikuoni kale kabisa, napitanga hapo na kuona. Hata nimekuwa nikipea job boy mwingine hapo, sijui kama anaitwa Anto ama anaitwa nani. Anaitangwa Anto. Nilikuwa nikimpea job juu kuna customer jua sasa sometimes niko busy kwa job zangu. Sasa inabidi nitume tu mwenye napata. Unaona? Lakini wewe nakumbuka ukiniambia ati ulipata tu shinda kwa mkono. Wewe familia iko aje lakini? Familia ni kungangana tu, okay wako sawa. Sasa hizi mzee hata kunini njaa, wako na njaa hivi juu sasa hata vitu nakopanga kwa shop. Hata huyo mzee alikuwa ananiambia saa hizi wako. Hakuna kazi nyingine unafanyanga? Hakuna, lakini bike napeanga mzee anaenda, anaenda kaskudi, hata nikipata hiyo mbao ama hiyo. Okay, juu I think kuna time nimepitia hapa, kuna time nilipitia na sikukuona. Ulikuwa umekaa home ama? Nimekaa home for almost a month and something. Oh. Sasa imekuwa challenge kabisa. Okay, nilienda hospitali. Nikakaa for 2 weeks. Okay. Hata bill ilikuwa huko hivyo, nilifanyiwa waiver, nilifanyiwa waiver, sikuwa naweza kulipa. Nikawaivyo, nikatoka, wakanihurumia tu nikatoka. So nimekuwa tu home nikingangana. Okay. Mashida hapa vile, lakini tunaaminia tu Mungu. So okay. Sawa, okay. Mtoto bado anaenda shule? Anaenda shule mtoi. Lakini sasa hata ile shida kubwa, okay, alikuwa amefukuzwa last week. Jiwa deni. By the way, okay, sasa ndio nafikiria venye naweza enda nijitetee kwa mwalimu, lakini sasa wifi aliniambia asubuhi kama hana hiyo do, hana hiyo 2000, haizi rudi shule. Sasa mimi nikasema tu atulie. Wakati wa Mungu ndio mwema. Wakae tu nyumbani hivi, bora hata wakipata chakula, hata wakipata, tukipata tu hiyo kaunga na tu spinach mama fulani hapo huwa anatukatia bure. Ile wakati nitarudi job nitaweza kumlipa. Usijali. Yeah. So okay, hey, I understand. Yeah. So lakini bado inaendelea vizuri. Inaendelea vizuri tu. Tu challenge tu, lakini mimi naamini Mungu pita, unajua ni sana kuwa like nimetrust Mungu. Kwa maana ni kutrust Mungu juu. Unajua kuna bado kuna watu wengine waliuawa, wengine walikufa, wengine walikatwa miguu. Sasa hata kama wengine hapo tulikuwa kuna madam bapo alikufia tu hapo hivyo, alikuwa anajaribu kupotea akiendea mtoi wake. Akaanguka chini. Na kabambo tu. Mtu akiwa uhai uko na reason kubwa ya kuambia Mungu asante. Doesn't matter condition yenye uko. Yeah. Hiyo unafaa kuambia Mungu tu asante. Juu uko uhai umeamka. Yeah. So boda siku hizi unaendesha ama unaenda aje? Nimekuona bado uko na kaboda kako hapo. Kuna jamaa anakujanga hapo hivi nampea, naenda skudi. Ananipea kitu kidogo na saa nyingine hata anipeangi. Sasa ingine anaenda huko anaenda starehe zake. So ile tu kidogo niko jisina. So akienda moja kwani anakupea pesa ngapi hivi? Anipea 20 bob. Sasa tunagawana hiyo nini? Tunagawana hiyo kafaida. Juu hata yeye anataka kitu. Juu maybe kutoka hapa mpaka hata hao ni 50. Ni 50. Sasa ile kafaida kidogo amepata ni hiyo 20 bob. Bado ni yeye ataweka mafuta. Sasa ingine ninamwachia. Sasa ingine atapata 70 kwa siku. Ama hata kienda sana 100. Sasa wewe usikue na stress. Iko karibu sasa kupona. Naamini tu Mungu. With time. Sasa kwa duka uko na nini ama nini? Nini nakupea stress sasa hii? Duka niko na deni. Sasa hata hiyo yenyewe siwezi pitia mtu hapa. Ni deni ya pesa ngapi? 800 mtu wangu. 800 sasa hizi hata kupata pesa hata nifikishe robo sasa hizi inakuwa shida. 200 sasa hizi kufikisha. Sasa uko na deni yake ya 800? Niko na deni yake ya 800. Hiyo sasa ni hata alikuwa amenitumanishia. Unga ama ni tuni? Nimechukua unga. Nimechukua mafuta ya kupika. Na hata alikuwa amenitumania juzi anataka kuniona. Sasa 800 sasa uwezi pitia hapo. Bana siwezi pitia njia mtu wangu. Inakuwa sasa ni kadani kingine kagani kana kupea stress kwa saa hii. Sasa hiyo 2000 ya mtoto kurudi shule. Hii nyingine mimi nyingine tu mtamia. Mtoto ni 2000. Anataka 2000 ndio arudi shule. Kisha nikisha clear hiyo 2000. Hiyo iko sawa. Anipata kama tu 200 leo ya kukula. Mimi nitakuwa tu like nitakuwa niko safe kabisa. Kabisa nashukuru Mungu. Usijali. Hizi vitu zinakutanga tu watu. Na lazima
kwa life na lazima we experience vitu zingine kama hizo kama hizo. That's why by the way hata naambianga maboy. Hata sana sana maybe hata wenye wako na mabibi hivi. Mtu wa respect bibi yake. Ni kweli. Juu unaweza kuta wewe ulikuwa na nguvu kesho una nguvu. So unakuta bibi yako ndio anaanza kukusaidia ama watu wenyu ama wazazi ama mabesti. Sana sana hata si watu wenyu kama mabesti wako. Unakuta mtu ulikuwa na mdharau hapa ama nikikwambia unipeleke pahali maybe sina pesa unaanza tu madharau na hujui kesho nani atakusaidia. Nikoli. Hata kipike nyu unapitanga hapo kwa barabara usiwahi dharau mtu. Huyo mtu anaweza unaweza pata shida kukusaidia. Yeah. Na ni lazima tujitume. Na ni lazima kama hiyo maandamano lazima tuende tuunde right zetu. Yeah. Unaona? Yeah. Hata kama huko kwa maandamano lazima uende kama watu wengine juu bado pia unaaffectiwa. Yeah. One way or another. Yeah, ni kweli. So life iko hivyo. Yeah. Mimi nimekaa kwa job nikafikiria hebu niende niangalie mtu wangu juu amenyamaza. Hata kuna time simu yako haiko inaenda through sijui ni nini. Hiyo time ndio nilikuwa hospitali. Oh. Au sijali, usijali. Sitaki uongee sana maneno ya hospitali. But life inakuanga hivyo mtu wangu. Life inakuanga hivyo. But tunashukuru tu Mungu kama tuko uhai. Hata mimi nilikuwa tu kwa hiyo maandamano. Mimi nilikuwa kwa maandamano huko. So lakini mimi nilikuwa nabeba maji kwa gari. Naenda nikipea watu. Mpaka nilikuwa na mpaka kamtungi. Unaenda na kuna waliona gari yako na hapo chini. Nilikuwa naenda nikiwasaidia na maji. Ndio hiyo mtungi ilikuwa ya kunawa uso. Unaona? Juu vijana bado ni sisi wanasaidia. Hata kama sisi tumetoka hapo kidogo. Wanatusaidia. Una get? So hujakuwa sasa ukienda job. Sijakuwa nikienda job. Ako